Kuna polisi anasema pia watu wa media waende. Ouais. Sana ameumizwa hapa na polisi. Makarama huko nini? Fuck you. Kama dota lakini fuck you. Unapiga watu bure. Wema jamaa. Saidia ni huyu. Go bro. Hey! Unaona amepigwa rungu. Amepigwa rungu bwana vile pale. Wakati mkana kama vile mbili.
Mlikuwa mmekaa hapo? Eh? Mlikuwa mmekaa hapo? Mmekaa hapo wote. Poleni, poleni dadi. Kuna ujinga sana. Mapolisi. Kama ni marafiki, si marafiki zake, hawangeenda nyumbani, wangekuwa hapa ili tujue ukweli. Na hatuna shida na serikali, serikali iko imara, yule tunataka kuona ni rais wa Kenya. Hatujibu atuambie kama hizi mali ya Mkenya, hizi mali ya Mkenya, na inaua Mkenya, na imenunuliwa kwa ajili ya Mkenya, ni kwa nini? Na huyu askari, kama sio mimi angekuwa kazi, huyo rais wa taifa la Kenya, kama sio mimi, sisi tuko Kenya sivi, hangekuwa na bodyguard nyuma. Hata huyo bodyguard hatoke nyuma yake kama ajue anafanya nini, kama ajue anafanya kazi na nani. Hatutakubali nchi ikiwa kama hii. Wale ni watu washakaona, mliona, ukaambiwa ukiongea kuhusu makezi, unachukua ni askari, unawekwa ndani. Hii ingine ni watu mnaona hapa kwa wale wanatolewa, wamefungwa na gunio, ni kama mzigo, ni kama meraa, umeipoti kutoka Meru, hiyate Mombasa. Ruto tumekuambia, shame on you. Na hakuna mtu ametuambia, ni bila nakuambia kulingana na ile swali uliuliza jana, kulingana na ile speech ulitoa jana. Mimi nilikuvotia mzee, sikukuvotia niangaike, sikukuvotia nipigwe na tiagas, sikukuvotia nipigwe ni askari. Na mimi ndio nafanya askari anakuwako kazi. Na mbona tiagas inanipiga? Sasa mnaonaje? Sasa mnaonaje? Hii kazi hatukukopeshwa, na kama tuko na jadi ya